happened then, Baba? Good. Wananje mjambo. Wakulisa mjambo. God is good. And all the time, vile mmeambiwa, mimi ndio Wycliffe Ambese wa Paranya, deputy party leader wa ODM, na pia nimekuwa gavana wa Kakamega kwa miaka 10. Sasa hivi, tunasaidiana na baba. Kazi ile anafanya katika inji yetu. Kwanza nataka nimshukuru mbunge wenu Jared Okello kwa ile kazi ambayo amefanya hapa. Huyu Jared amenitembelea kule kwangu kule Butere Kakamega. Ameniambia leo alikuwa kule akakunywa uji mzuri sana. Kama ile uji iko na namwambia karibu. Leo ndio siku yangu ya kwanza kufika kwake. Lakini shukrani yangu kwake yeye ni kujenga kanisa la Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio uongozi ambao unatakikana. Kwa sababu ukiwa kiongozi paka ujinyime mambo mengi ndio ufanyie wananchi ile inatakikana. Najua ametumia pesa mingi katika kujenga hilo kanisa. Ningeomba tu Mwenyezi Mungu amsaidie kabisa apate pesa mingi na pia amsaidie awe mbunge wa hapa milele na milele. Ndio. Sawa. Pia watu wa STA asante sana kwa kualika baba. Sisi tumekuja hapa tukiandamana na baba. We are Baba's disciples. Mimi nimekuwa na baba ya saidi miaka 20. Tangu niingie kwa bunge, nimekuwa mbunge, nimekuwa gavana, nimekuwa waziri, mimi nikiwa na baba. Baba ndiye alinifanya mimi kuwa waziri wakati waliunda serikali ya muungano na Mwai Kibaki. Mtu kama wewe unaweza kumzao? Kweli unaweza kumzao? Sasa sisi msiangalie tu Oparanya kwa nini anafuata baba, anafuata baba kwa sababu fulani. Si ndio? Na mimi naona Mungu ndiye alipeana Raila Amolo katika dunia hii. Kama tungekuwa na mtu kama Raila Amolo Odinga katika nchi hii, tungeenda wapi? Wale wanyonge kama sisi. Tungepata shida nyingi. Kwa hivyo wale wa Kristo ambao wako hapa, nataka ni muombe, muendelee kuombea Raila Amolo Odinga, Mungu amupe maisha mrefu ndio aweze kufanya kazi ya wananchi vile inatakikana. Tuko pamoja? Tuko pamoja kabisa. Bas. Sisi tulikuja na yeye vile mmeambiwa tumekuwa kwa matanga kule jana kule Bondo. Tena tuko hapa, tukitoka hapa tunaenda Luanda. Wale vijana ambao waliuawa na polisi. Mmeambiwa na minority leader wale watu ambao wameuawa na polisi ni zaidi ya watu 71. Watu 71 wananchi ambao wameuawa ambao haukuwa na hatia yoyote. Wananchi watukufu wa Kenya. Na ule anajiita rais wa Kenya anasema anaambia polisi thank you very much for doing a good job. Umeona mtu ambaye yeye anajiita kiongozi na watu wake wameuawa. Na wale wamewaua anasema you have done a good job. Have you done that? Have you had that? Na pia ule IG Kome anasema ati hao si maiti wale wamewaua
Sisi tumeenda kuchukua maiti katika moja lindu tulete hapa. Na sisi mnajua vile tunaheshimu maiti. Sisi hatuwezi kuuza maiti kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo wabunge wale wako hapa. Na nimeona wabunge wako hapa chap chap. Kama mama Abuyo Rose. Uende bungeni upeleke mswada, tunataka huyo Koome aende nyumbani. Nana naunga mkono Koome aende nyumbani. Sawa sawa. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu ambaye anaongea maneno kama hayo na watu wengine wanapata shida. Talks or no talks, sisi tutaendelea kufuata Raila Molo Odinga ili haki ipatikane katika nchi yetu. Mungu awabariki na asanteni sana. Asante sana governor, tena mwenye